Hii ndio Tanzania. Katika ukanda wa ziwa unapatikana dhahabu nyingi sana. Mkoa wa Mwanza, Mara, mteremka Geita, ukija Shinyanga kuna sehemu inaitwa Madui. Hapa kunapatikana almasi. Haya ni madini ambayo ni ghali sana katika ulimwengu huu. Tukitoka hapa tunakwenda Arusha. Arusha kunapatikana madini yanaitwa Tanzanite. Tanzanite inapatikana Tanzania peke yake. Na tukija hapa kusini, mwalimu. Aha. Kama ndio hivyo, kwa nini sisi ni maskini? Maswali mengine majibu yake ni magumu, mengine ni rahisi. Tafuta, ni haki yako kujua. Huu ndio wakati wa kumuuliza kiongozi wako. Sisitiza uwazi katika sekta za madini. Tuhakikishe rasilimali za Watanzania zinawanufaisha Watanzania. Policy Forum, kwa sera zinazonufaisha Watanzania.